na wanaonekana kutokuwa makini. Chempira Masai kaichungulia ndani kule kwa Prince. Kipa ametoka jatoka. Bonge la goli. Yeye ndo anafaa kuja kuwa sultani. Kasi ya kutosha. Kipa alipotoka tu. Gere, nafasi kwa Azam FC. Imepita kambani bara kwa kama hii ilipigwa kaenda moja kwa moja. Hii ilipigwa katika goli. Ndeka kaguru baba ni makaka. Ipimo kambani. Hili bao ambalo anakwenda kufunga Neva Tigere anakwenda kumcheza Chiwa. Sasa yuko kwa Neva Tigere. Funga Neva Tigere bao la pili. Angalia hiyo. Alikwenda kutoka akaweka wanji kwa Richard Jordi akaweka shot ya mbali. Tazama, nyosha kwa kweli. Didi Selemani Idinado weka maji ndani kule katika nafasi promesha tua. Never Tegere, never again. Azam Football Club wanaolambisha hapa juisi ya ukwaju. Simba Sports Club, Simba inalamba ukwaju kweli. Ilimiminwa cross ile, attempt ya kwanza nzuri, pila imedondoka kama imedodo ya kwanza hiyo hapo. Kama Mungu amekupa amekupa tu. Ya pili nje ikawekwa ndani kule vizuri kabisa, bao la kwanza kwa Azam FC. Idi Selemani Nado alijaza majaro safi kabisa, bila ambao waliukosa walinzi, ikaanguka Neva Tegere. Jaribio la kwanza rebound ikamkuta akachagua vizuri kwa